Samuel Anyango, okurule busonga. Nabola busonga wa mabua.
Usongo wa mabua. Babu ulira rukundo bolo usongo. Apa? Ano? Alexiso diabalo. Umusi ya numwene. Maumau idire badire mkudi 52. Na atia ewukwala DC niyo. O DC no musungu. Na atisidu mundu wa maumau. Banya labalo bolo mweno yo osi obola kubando banoni yalangari o banya labo tinda banya labo tinda babolera kulobolo sogo mandu bado bolo sogo odaba na kole ndi abire bwene ada bahesha banu mulala ugore abola nukulinge ngoko etu watu ka na kombina badaru badaru banu be metaho kuverela refu ya fuire Nendengi na wapa nao, wali wamalofu haru watule kera. Haru kukula wandu ya kumine ndewadaru. Nukumaru kukula wandu ya kumina wadaru. Mwajimu wa jemu siyete hawa na machachari sana na alimudi hili. Baba ya mkuli kwa mbukiriani. Mungu indu, mungu virira mudi idrisa ye, ili indu gusi. Yami na mbili mundu hawe nendama kuwa madi inderiye. Mkishimu ya soma primary school ya Port Victoria ni ingira mu intermediate ya Port Victoria. Na madiro kusoma na madire na mala kubira marevu ka sandadie aka standard 8 na rulawa James Lloyd ngalira liyange ku short list ya bandu ba apply na ya recommend bari bari ndi mundi in mind and mukasundu na James Arika Arika ya di deputy director social services harano mundu mu director wa social services ya na favor Mrs. Arika James na recommend ni wabiri sa promotion as an executive secretary. Ni dal misanga. Al James ni bukan na nae isimila anga sin kocha. Na nanga unya doa hoyo hore mna. Abi changu mundu wa heshima. Hata no hata ukiwa mtu mdogo anakusalimia na heshima zote. Hakuna maringo, hakuna vitu yote. Atasimama apeane time minute anakusalimia na upendo na kila kitu. Na tena dada yake Dorothy ni rafiki yangu na alikuwa my best mate nikifanya harusi. Tena ni godmother wa mtoto wangu msichana. Nimechagulia jina Maria Antoinette. Sasa nimekuwa na uhusiano na yeye sana. Na bibi zake hawa huyu mwingine Elizabeth anaita nyanya yangu Senge na Macheke. Maria naye mababa yake ni my first cousin ana ganga msaidi. Nimehuzunika na tunamuombea Mungu amupokee baada na wekanga watu wazimu wazuri na kifo kiko lakini kifo si kitu nafurahia hata mtu akiwa na miaka ngapi na akiwa ni jamaa yako utasikia huzuni. Niposikia hii mambo jana nilisikia vibaya na mimi naombea familia Wow. Baba wo dimu wo baba eh aku mari ya baba mama londra becha ba bos rada rada becha ba bos baba nang kone da baba isimba ya ke baba anang kone na baba sala ya ke baba Baba, I'm not going to go. I'm not going to go.
na bole na ni kinga ko ya tinye ta mo clinic ya ya tirenge mu yeta watoto wetu.